sana mwanangu. Wembe 300, chungwa 200, parachichi 700, hamna la kuonja. Vipi lakini? Tambo sema. Shwari, umepotea huko. Nipo. Vipi mzee? Una pesa ya mapenzi nayo bwana, ngoja nikusikilizishe. Umeingia kwenye mapenzi? Acha tu. Kwa pesa tangu duli anatoa hai, na ningeweza ningetoa mpaka uhaima. Akitaka naitoa na haikatai, mganga kiagiza kuku natoa mpaka mayai. Hila yendai kufunga mana, Ramadhani yaja. Self made to the top, Ramadhani brothers. Si utanipata, si unanipata, sinuki na nukia mana. Kwa ubani kaja, niseleleke yo kitonga, nipe. Kama mapenzi ugonjwa, nife. Barabara hina chonga tufike. Pesa kitu cha kupita, pona kwetu zipite. Walo moto wametokea majivu. Kwa vumilivu zimetokea na mbivu. Mtu mzima toto ataniletea kiwingu. Akinipokea ujue ni noma, yani popo kanyea mbingu. Laiti, napenda pasi kifani. Kuna mpiga mavesi tu, yani ndio mapenzi yako unamalizia kwenye mavesi tu. Imagination tu kaka. Chungwa la pili hilo baba.